ya agro processing, ya value addition, ya manufacturing, ndio tuongeze dhamana kwa mazao yenu, ijulikane Vihiga inatoa produce ya aina gani na iwe branded vizuri, ndio tuzalishe pia ajira ya hawa vijana wenu. Watu wa Vihiga mnanielewa? Na ili kusaidiana na hiyo County Aggregation Industrial Park, vile vile tunajenga soko ingine tano hapa Vihiga, soko mpya. Ni mnanielewa? Hapa Wemulabi, hapa Wemilabi, hapa tunajenga soko mpya kubwa. Pale Esibuye tunajenga soko ingine kubwa. Pale mahali inaitwa Banja tunazenga soko ingine kubwa. Pale sindikiza nini? Eh? Pale Sabatia tunajenga soko ingine kubwa. Tunaelewana? Ili kusaidia kina mama, mama mboga na wale wote wanafanya biashara, wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna dignity, mahali kuna stima, mahali kuna maji, na tusaidie market infrastructure ya kusupport mambo ya kilimo, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wakulima wanaweka pesa kwa mfuko na mali yao isiharibike. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka niwashukuru huyu governor wenu, tulikubaliana mambo ya mbolea. Mimi nilisimama hapa mwaka uliopita kabla ya uchaguzi nikawaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Si ni kweli? Si niliwaambia? So mbolea tumefunguza kutoka shilingi 7,000 saa hii ni 2,500. Na tumekubaliana na governor nikifikisha hapa Vihiga yeye atatembeza mpaka ifike kijiji. Ile ya hapa Luanda itapatikana hapa Luanda. Ile ya Esirabe itapatikana hapo Esirabe. Na huyu governor anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Si ndio? Na kazi hiyo tunafanya kwa sababu ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Kuondoa njaa Kenya, kupunguza gharama ya maisha Kenya, kupunguza gharama ya chakula Kenya, ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Tunaelewana? Hii watu wengine wanasema ati kupunguza chakula Kenya ni kuweka sufuria kwa kichwa, wanatudanganya. Mimi nataka niulize wewe mti hapa Luanda, mimi nauliza nyinyi, hata kama wewe ni shujaa namna gani, hata kama wewe ni hodari namna gani, hata ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua? Kwani wewe ni mganga ama ni nini? Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Sio ni upuzi? Ati kuna mtu anafanya maandamano ati bei ya unga ikuje chini. Sio ni ujinga? Ama ni ukumbavu? Ama ni yote mbili? Ninaona ni yote mbili. Sio kama tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tutasaidiana jameni watu wa Vihiga? Tutashirikiana? Hebu ni wale wana wanasema tutashirikiana hiyo safari. Bas. Mambo ile ingine yote, mambo ya siasa si tumemaliza jameni? Si tulifanya uchaguzi mwaka uliopita? Si nyinyi mliamka mapema? Mkapiga kura? Ama mliamka mkichelewa? Si mliamka mapema? Mkapiga kura? Mkachagua bawaso? Mkachagua huyu ndugu yangu gavana? Mkachagua MCS? Mkapiga kura ya rais mkamaliza? Ama kuna yenye mlibakisha? Kuna kura mlibakisha mnataka kufanya kesho? Siliisha? Sasa hao watu wawache kusumbua sisi na maandamano. Wawache kutusumbua ati saba, saba kitu gani? Uchaguzi iliisha last year. Na niliwapatia warning hawa watu mapema. Hawakusikia. Si niliwapatia ilani? Niliwaambia nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawakusikia. Sasa hii wanazunguka wanasema, oh saba sijui saba nini. Anyway, wawache kusumbua sisi. Mambo ya uchaguzi iliisha jameni. Ama ni aje watu wa Luanda? Si uchaguzi iliisha? Si bawazo ndio huyu mlimchagua? Si gavana ndio huyu mlimchagua? Si MCA yako area mlimchagua? Si rais amewatembelea leo mlimchagua? Sasa watu waache mchezo. Ama namna gani bwana? Sasa mimi nataka niwaulize, iko faida gani watu kupanga maandamano, mali ya wananchi inaharibika, maisha ya vijana inapotea, wanachoma barabara, wanachoma mali ya umma, wanatuletea hasara, wanaweka chuki kwa Wakenya, wanatuletea hasara na watalii, wanatuletea hasara na waegezaji. Mimi nataka niwaambie our friends, please, violence has no place, violence has no currency.
in the politics of the Republic of Kenya. We are a democratic nation. We are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that is